Anakatianga watu nyasi. Nilikuwa nimetumwa kuja tukatie nyasi. Sasa hiyo kazi pia mnajua siku hizi chokolate inaenda kwa nyanya yake hata haonekani sana sana. Oh, sasa pia unaweza fanya? Kama iko ninafanya. Ni sawa. Mungu mrembo alafu unatafuta moto ukata nyasi aje. Hiyo ni kitu mimi najua watu wengi uniambia WhatsApp. Sasa hiyo ni kitu normal. WhatsApp ni mzuri mimi hata nimekuambia tu sasa. Naweza yani. Hiyo ni kitu. Ndio watu wase uniambia hivyo. Huko Morie. Oh, basi. Na wewe chingo bachinda uhaino kamera. Ni so brand kulagana. So mvimba ngo nguve yo holare. Chua ya kama trouble. Tazo valori. Hukumu kama lesi na anyoliri. Kama lesi ike huru ya kutuwa mimba. Na anyoliri ndi wira kuchukole kama lesi ka anyoliri hane chilingi nono. Unoro msikushi etani. Unoro mjine jimba kancho nyawamba wala gila diwezi. Na anyoliri kama lesi nunduli msikushi etani mbede loo fry. Unoro fry ndi. Mwamu haino saa ulata. Wala sikia kibukusu. Ukijana anapea watu mimi. Ndakana anipe pesa. Nilikuwa nimemtafutia dawa. Ile ndo nwaara marna. Ndio kila dela kini ezikira ndo nwaara kio. Yaani unde hese njime kama lisha lafso hoye. Sojo sojo kulakana baadaye na huko mama kama. Mbe send non. Mbe send send. Mama hai no mvisi ile mchuwa yana musina. Sina. Nina swaga nolo hanene. Wapo mwino amu ilengo papo sahu. Sahupata. Kana na mai, kwa mai yanga mba kinya bachiro. Uri ba atese. Kana kupi oso luanga takamani wa myanga aikanga libihana bikali. Mwingine ako na mimba, mwingine ndo umesimamisha, mwingine juzi kwa mwili le mwale na nale le ruti mwale hake. Mwanja kama kwa ruti zina na graduate. Ah kecha? Kecha arien. Aiye. Lakini graduate ndo je za kulangona. Yesema na manyele. Ono na wame hata wapi? Na wewe msichana mdogo natoka kwetu ni huku nyuma. Nilikuwa nimetumwa natafuta boy fulani. Aho. Ani gani gambi mingi sisi maganyo ndio ndio. Kwanza. Oku maanja kulanga papo sasa hivi. Kama mahori. Mako ni kwa anjili. Mbechi zendi kwanza. Wende shilingi. Niko hapo na mia tutaweza pia moto hapo. Kodi mia nini ushafika ushafikia kama? Chile kukubola nandi kama kwa koke kuwa mbelesi ya nendomu anawa sema sinde no muwa mbelesi ya nemucha kureva bahana omu anakuwa njile ndale yeyo hata abele kapanga kamanda na aleka kamanda kecha keha leneno muibusi ya musi mkhasimba kwa haka na kubole deche kusambile khasimba haka mbala kubone niyo lambe kusambe simba ngele niyo womba. Je ne sais pas si tu es un homme. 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 Tu es un hom
Unjo na kilo mwana mara size no ese ko usa nukilese ese usa nukilese ese baba okay o usa nukilira masinde na nasina no mugulu masinde sa lu mugulu khuise a go khilala se ke mi aka ke bilala kini na go kanisie kama go ke go ibusia mo ga simba ga de che ga sana mo mba khilese ba ke ga le munjo lega na no go bola ali se se na tamba tsi ding tshe go mba ke so mo mba khila kama na ka ni ko mla mo mbere sia na ka le nai e o manye se ndine chingo go ching Chingo kuchitarusa kukananda kusie chisili ngimia sita khamsini chicha nakula kama bati niko bakwisi siya bunduli kubi Mana mwomba khilenju Kupasaru ya karakinu mwomba khilenju Ula mwomba khilenju seke ya nata Lakini nakula kile kukha sama Kulabona Kulabona Na akheche saku kubwelesi ya warning Why can't you niniwasi Sisi we are wazazi Wako Na kubole, balu kachakala saa kambu kata Na ala milekosa, mala to na kubea kubuka tela asiyo Anoni nyari leo Lo lile kumubi Ese sendi, sendi hiko mwinye ila angata Lo lewe ni papa luwa elu na kumika Na kubo masinde esina kosa kwa chisedi yawe Kira kasi angos Kenya saya manye ni yohocha manye se na kusime we oku mungo manye le wewe rara ala rurao ese ni ze wila mungo mwenye umu no no pake manye ni yohocha kakolori waba no hocha mutao nitaba hao sase wao lile papa ndiyo sa papa nola kwa senga kia taa ato jioni jawa laba nako enge nene ulai mutao ni umundu waka kubewa wacha mutao ni tebwe ne ilulu mbelu liyo papa Rayo, ya to na kono ko masende skambo ala ngali ye ko no ko menya buso. Ndo ese ndo ese mbani ndo mwere, ndo ese ese menya ka kwa sana. Masinde mala inga o khalonda kama kwa kewe ta. Ate sende nyanga ndege kuba papo masinde sende nyanga ni chembe sa papo. Mungo mwenywe. Omanye mayi wa manyile kutega sana. Na virrege mudia chinunga mala na bona papo kumunyunga kuchichu khulunanwa nalo mana. Mayu wakamane kama nyakute kachimu. Kwa hata kama wazina, nuna mbola mena kama la sani kuru. Tawe, sembele ndo mabubita. Ujama, mbola kukupa magazina kuna wazi. Hengu ya panga magazina, kwa ina kukua ya mayu wana mwesi. Kusi, wakunye kuile mwesi. Ujunga kunye akwera pa bose, ya kube ya toa. Kini kive changa nende, kini kiba haka kiba. Nandi hawa na kive changa, ni soba tapa. Kwa masinde ese kazi nye. Na hako ni khafla kiche kocha? Kwa na mwe. Kwa mwezi nongu? Nongu kwa wala. Ya? Kwa na haka kilosi. Pia haka hilo. Kwa se kenje tondere ni unu waka na mwa na mbo sole na musima. Na harusi enda. Sa. Lule nyuma. Lule nyuma. Tazombe hizo mremu tao ni mulani. Eh!
Eko msimbani ya kocheta mkule so mkane. Wewe usikupaliku nilikuambia. Nabo ono mkane ino sabule na. Anaenda pia kwa senge waki. Ye. Tunaenda tu wote. Benyoma kuje kwa senge waki. Uli mundo kacha wa senge. Tunaenda tu wote. Asenye na kumuka kiamba kasi. Uli mundo kacha wa senge. Tunaenda tu wote. Mwende kwa senge waki. Kuche. Mwende kwa senge waki. Uli kumepanga kunichoroka. Tuende tu wote. Apana mi hata sirudi sa nyumbani. Tuende tu. Wewe ndio wewe umeshaanza kumjoroka umeenda siku unafuatafuata wasichana wagani uko na umenipea mimba ilikuwa inafaa unishughulikie ujanishi. Bachana na hii bag twende wote. Sasa tunaendaje na wewe? Uko penye ilikuwa inafaa uende Tongaren twende. Timate chimbi timao. Sio timo. Twende. Twende. Sasa niajilie kwanza. Hapana twende. Acha basi. Ah twende tu. Wewe si ulikuwa unataka kwenda kwa aunti. Twende tu tuishi huko. Mimi sikai unataka kuniacha peke yangu. Na hizo ulikuwa unaenda pinazo.